Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuzuia video kujiplay zenyewe Facebook. Nadhani unajua video Facebook zinakuwa zinajiplay zenyewe na zinamaliza sana MB. Moja kwa moja utagusa hii sehemu hapa. Baada hapo utabonyeza neno setting. Baada ya kubonyeza neno setting, utashuka chini kisha utabonyeza neno media. Nadhani unaliona hapa. Utabonyeza neno media. Baada ya hapo umeona, utashuka chini utaona simple imeandikwa autoplay, alafu itakuwa imewekwa tiki kwenye on mobile and wifi. Sasa ili kuizima hiyo sehemu wote utabonyeza hii hapa hapo. Hii tiki itahamia hapa. Hapo utabonyeza ni never autoplay video. Kwa hiyo kamwe video hazitojiplay zenyewe za Facebook, labda wewe uziguse. Hiyo itakusaidia sana kutokumaliza MB zako, maana video zikianza kujiplay zenyewe zinakuwa zinamaliza, zinakunywa MB. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Asante sana.